It is what it is, ladies and gentlemen. Opening the year in the star. China mwangu gachirika hakas. Kaya, Twiji. Ikatwa sanga kupata kuvikolo. Ulipambule batiyo kuwa kolo. Ulivwa kusata kuwanga unaholo. Kulweze nuko mwane. Kaya, Twiji. Ika mingumba wazangira mchao. Mutu wa salamu mumwe na kumyao. Mailo ipwenga hamene na zao. Ika ya pila so. Kaya, Twiji. Ika mapwewe wazangira tumin. Uli handle bati uli na omen. Hawishi narifao hakeo na win. Kamu pangati lyoho. Kaya, Twiji. When pooping you have to be. Twiji. Be peeping but you can't see. Twiji. Ngewala kupaisa kupazi. Twiji. Ika ya pila so. Kaya, Twiji. Kila ngai kahambe songe tuwa kulomba. Twiji. Ngwawa uka hutu kufala mjomba. Twiji. Usula kana wae ngena wakutomba. Twiji. Ika ya pila so. Kaya, Twiji. Uli na wachilo laku wanga phone. Twiji. Pewo kwali una kutamba bond. Twiji. Upao sele sele wae tuwa kufanga son. Twiji. Kulweze nuku mwane. Kaya, Twiji. Ika tuwa kufila ngamu chima hip. Twiji. Nge watondo kutoja hap rep. Twiji. Gade ni kukwana kuwanga na rep. Twiji. Ika ya pila so. Kaya, Twiji. Wenda kukatiane kuwanga na lubag. Twiji. Kupa lafti kuwanga na kahagi. Twiji. Kupa murasta kuwanga shagi. Twiji. What's the secret? Kaya, Twiji. Ika wabiefu wa shinjila bal. Twiji. Kwifwa kwikutawe kuwanga onali. Twiji. Mutu kukusanga kuwanga harimari. Twiji. Ika vili so. Kaya, Twiji. Ika wamulingi rebiti rei Jesus. Twiji. Iscariot kuli uze Judas. Twiji. Follow him, he died for us. Twiji. Ika kumana yenu. Kaya, Twiji. Ika my fathers wazangira mikanju. Twiji. Kujoina bandi kuenda na jibanju. Twiji. Ika lushi alwazangira mumazo. Twiji. Nguloze lukungwami. Kaya, Twiji. Ba old market wai mwazanga milika. Twiji. Ha Christmas yenu yenulika. Twiji. Pungwe pungwe kwa uchugu vwa mashika. Twiji. Ika mafila so. Kaya, Twiji. Wakati nyama white wazanga mipala. Twiji. Kukanga ishiko wanga kumupala. Twiji. Kusawala kuwanga utonikwala. Twiji. Ika topila so. Kaya, Twiji. Mpuma kuya mumwe na kuchewe chewe. Twiji. Wai waloshu wazanga tuyewe yewe. Twiji. Ifo kuye mako wanga na msheri. Twiji. Nguloze nuko mwane. Kaya, Twiji. Kasumbi kulia kuhanga sandi. Twiji. Kuya kuchachi Saturday na sandi. Twiji. Praise tongo wa wakatela kuya kumandi. Twiji. Wai ya waso. Kaya, Twiji. Kupo mwanga na kuwanga na kapasu. Twiji. Kupo oplesa kuwanga wahona kasu. Twiji. Kufweta misongo kuwanga kukansu. Twiji. Ika ya pila so. Kaya, Twiji. Kuria kuma kuwanga na vaslini. Twiji. Slay queen na mabroko walishini. Twiji. Kupula before marriage ngwa wosini. Twiji. Wechi kutonga tahi. Kaya, Twiji. Kulowa ishi kuwanga na ndulu. Twiji. Ika tunakulote langa kutulu. Twiji. Jimolio webati unakulikana. Twiji. Twaku china ngaika. Kaya, Twiji. Chongono ika sangi ngira kuchinja kala. Twiji. Mbongi kutona kuwanga kulitala. Twiji. Kulanda kinga ndona chubu na taya. Twiji. Ikawe pila so. Kaya, Twiji. Kutwa mulianda kuwanga na mwishi. Twiji. Kulika kahia kuwanga kupenga wishi. Twiji. My love movies why up on a magis. Twiji. Wahuna kwevishi sa. Kaya, Twiji. Tupunde zuze. Twiji. Mwatame ya nyega best. Twiji. Wakomanda. Kaya, Twiji. MC nyiga lips. Twiji. Tike yelo ni tima selo. Twiji. Wama chikangwa mupundu. Twiji. Andika mucha noe. Kaya, Twiji. Tito. Mwata mafo in the bill bill. Mabro gift asaya. Simu akamethi usimu wase ngwa mimono. Ngwa mipundu. Twiji. Twiji.